Hello, you're the sweetie. Nico flashing. Salam tu. Mwezi wangu unaisha vizuri. Na siku ya Ijumaa si nikununulia kambuzi, unajua ni so ilikuwa siku ya soko. Nikununulia kambuzi tusherekee juu tumemaliza mwezi tukipendana mbando, unaelewa? Februari inaisha tu tukipendana, so kesho tukule tu kambuzi. Walai, yani naona before tukaue, walai tutakunywa maziwa kwanza. Yani kasupu kama wewe sana shindwa itakuwa namna gani, lakini si unajua maneno itakuwa mazuri tu kukula tu kambuzi. Sawa mbembe, mi bado nakupenda sana. Bado mi nakupenda walai, ni kasupu.